Kananu Mwenda. Naibu gavana wa Nairobi Anne Kananu sasa atalazimika kuweka breki kwenye mipango ya kuapishwa kuwa gavana baada ya mahakama ya rufaa kuzima ndoto hiyo kwa muda. Kwa mara ya pili sasa, Anne Mwenda Kananu amepata pigo baada ya mahakama ya rufaa jijini Nairobi kuzitisha kuapishwa kwake kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani na mwanaharakati Okiya Omutata itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji wa mahakama ya rufaa Wanjiru Karanja, Jesse Lesit na Jamila Mohamed wakiamuru kwamba amri inayozuia kuapishwa kwa Anne Kananu itatekelezwa hadi tarehe 22 Oktoba mwaka huu, siku ambayo mahakama ya rufaa itatoa maelekezo zaidi. Nanu amekuwa akihudumu kama naibu gavana wa Nairobi kuanzia kuapishwa kwake tarehe 15 mwezi wa Januari mwaka huu. Baraza la mawakili nchini LSK tayari lilikuwa limefika mahakamani mapema mwaka huu na kupinga kuteuliwa na kuapishwa kwa Anne Kananu kama ukiukaji wa sheria. Stephen Letoru, Ninga ya Citizen, Nairobi.